Nairobi. Nairobi oe. Nairobi oe. Wacha tusalimiane huko kwa mkono. Asanteni sana kwa kufika kumkaribisha Baba Raila Amolo Odinga. Ananiambia chini ya dakika tatu atakuwa hapa, si ndio? Sasa mimi leo nakuja kwenu na huzuni sana. Wakati tulikuwa hapa tukifanya campaign, mulichagua senator, anajua Kizungu, anajua Kiswahili, ikishindikana tunaongea mpaka Kiluya. Lakini nimefika huko nimekuta hawa watu hakuna lugha wanaelewa. Nimeongea Kizungu yangu yote, nimeongea Kiswahili yangu yote, pia siku moja hata nikaongeza Kiluya juu. Hii watu ni kama farao, Mungu ameziba masikio yao. Inatakiwa hiyo masikio ipigwe kofi mpaka ifunguke. Na ndio nimekuja hapa leo kuambia watu wa Nairobi, hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio? Mimi nataka ni confirm hapa kwa sababu mlinituma kula Senate. Ruto ameshaamua wa Kenya wakufe. Hiyo ameshaamua. Ile uamuzi tunataka mfanye nyinyi leo ni wapi tutakufia. Mnanielewa? Yeye ameshasema tukufe. Sasa leo tutataka kumuambia sisi tunachagua mahali tutakufia. Hatukufii kwa nyumba zetu atitungoje njaa ituue. Hatutakufa kwa nyumba zetu atitukingoja serikali tusaidie. Wacha tukutane na hii mwanaume kwa barabara, akuje na hiyo majeshi yake, akuje na hiyo polisi. Kama ni kufa tutakufia kwa barabara. Sisi baba zetu walituambia unaweza kuchagua uishi kwa magoti, kila siku ukiomba mwanaume mwingine.